Fibroids ni mojawapo ya magonjwa yanayowahangaisha mno wanawake wenye asili ya Kiafrika. Ugonjwa huu ambao sasa umeonekana pia kuathiri wanawake wenye umri mdogo umesababisha wengi wao kuishia kufanyiwa upasuaji, kwani wengi hutafuta matibabu dalili zinapokithiri. Mwanahamisi Hamadi alizungumza na Daktari Sheila Kipkore wa kituo cha matibabu cha Equity Afia Machakos kwenye makala ya juma hili ya Siha na Maumbile. Siha na Maumbile, ikileto kwako na Equity Afia. Afya ya uzazi bado ni changamoto kubwa kwa mataifa yanayoendelea, Kenya ikiwa miongoni mwao, huku wanawake wengi wakikabiliwa na changamoto za kutafuta suluhu ya maradhi mbalimbali yanayofungamana na uzazi, maradhi ya fibroids yakiwemo. Fibroids ni uvimbe usio wa saratani, unapatikana kwenye ukuta wa nyumba wa uzazi. Sana sana huwa inapatikana kwa wanawake ambao wako na miaka 16 hadi 50. Uvimbe huo unaweza kukua na kuwa mkubwa na kusababisha maumivu makali ya tumbo na hali nyingine zisizo za kawaida. Sababu ya fibroid haijajulikana, lakini unahusishwa na hormone inaitwa estrogen. Ndio maana tunaipata katika wanawake kati ya miaka 16 hadi 50, au ni wanawake ambao kwa kimombo tunaita wako reproductive age, wako na kiwango cha juu cha estrogen. Wataalamu wa afya wakiorodhesha ugonjwa huu kwa aina tatu ambazo hutoa dalili tofauti kulingana pia na ukubwa wake. Kuna moja ambayo inapatikana nje ya ukuta wa uzazi, inaitwa serosal. Kuna inapatikana kwa misuli hiyo katikati, inaitwa intramural, na kuna inapatikana ndani ya ukuta wa ndani, inaitwa submucosal. Kulingana na mahali fibroid iko, mahali uvimbe ulipo, ukubwa wake na idadi itakupatia dalili tofauti. So unaweza kuwa na idadi mingi lakini ni chini ya sentimita 3, haitakupatia dalili yote. Na iko kama iko ndani ya intramural na ni ndogo, haitakupatia. Kama iko nje ya uzazi na ni ndogo ama kubwa, inaweza kosa kukupatia dalili. Wanaopata uvimbe huu wa fibroids mara nyingi huwa na dalili zifuatazo. Wakati mwanamke ako na hedhi nzito ama hedhi ambayo inachukua muda mrefu kuliko kawaida, inamaanisha anapoteza kiwango kubwa cha damu. Mwanamke kama huyo atakuwa na dalili za kuumwa na kichwa, kizunguzungu, moyo kupiga haraka, ama anachoka haraka rahisi kwa kazi ya kawaida. Dalili ambazo zikikithiri husababisha madhara mengine mwilini. Mwenye ako na hedhi nzito atapata hiyo shida ya kupungikiwa na damu, na anapozidi kutotibiwa inazidi kushuka, na kwa hivyo mwanamke atakuwa na uchungu mwingi wakati wa mimba. Mimba inapoendelea na fibroid inapokuwa kubwa, wengine watapata madhara ya kupata kuzaa kabla ya wakati yake. Na huku utafiti ukionyesha kwamba wanawake wa Afrika ambao ni weusi wako katika hatari zaidi ya kupata tatizo hili, walio na hali zifuatazo pia hawako salama. Na mwanamke ambaye ako na uzito mwingi, na sana sana wale wako na mafuta mengi kwa tumbo, hiyo saa pia mwili inatoa estrogen mingi. Ndio maana yeye pia ako kwa hatari kubwa kuliko mwanamke mdogo. But pia hiyo family history, hizo zote zitachangia mwanamke ambaye atakuwa na kubwa na kuliko kubwa. Hata hivyo, la kutia moyo ni kwamba dalili za fibroids zinaweza kudhibitiwa vyema na pia tatizo hilo linaweza kutibika kabisa. Matibabu ya dawa yenye tuko nayo ni inaitwa gonadotropin. Ni dawa ambayo agonist, inafanya mwili iache kutoa hiyo estrogen na progesterone. Mwanamke anakuwa ni kama ambaye amekoma kuwa na hedhi. Hana estrogen, hana progesterone, produce any of those. Kwa hivyo fibroid ina reduce in size kwa sababu hakuna hormones inaisaidia. Upasuaji ndio tiba kamili. Kuna aina mbili, kuna inaitwa myomectomy enye tunatoa fibroid peke yake, na kuna inaitwa hysterectomy, unatoa nyumba enyewe. Na kwa kuwa imeonekana kwamba wanawake wengi wana tatizo hili japo wengine hawaonyeshi dalili, madaktari wanashauri mtu kufanyiwa vipimo anapokwenda hospitalini kuangalia afya yake kwa jumla, kwani ni vyema kutahadhari kabla ya hatari. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi. Siha na Maumbile, imeletwa kwako na Equity Afya.